mbwembwe na taadhima kuu. Lakini je, kutawazwa huku kuna maana gani kwa taifa la Kenya? We should therefore look forward to higher and more intensive cooperation between UK and Kenya and within the Commonwealth. Zoezi la ufukuaji miili katika msitu wa Shakahola warejea, huku wazee katika eneo hilo wakieleza kughadhabishwa kwao na idadi ya miili ya watoto iliyopatikana katika makaburi hayo. Serikali ina jukumu kubwa, ndio kuna sheria ya watoto, na ile sheria ya watoto inafaa kufuatiliwa, si sheria kwenye makaratasi tu. Na naibu rais Rigathi Gachagua asisitiza hakuna handisheki na upinzani. We want them to come and speak to our MPs in Parliament, whatever issues that are there, provided they are not in violation of the Constitution. Huku Raila akitishia kurejelea maandamano endapo matakwa yao hayatatimizwa. Wasipokubaliana hapo, sisi tunarudi kwa kiwanja. Na mtazamaji, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae, na mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tuandamane hadi tamati moja kwa moja. Mfalme Charles wa tatu mapema leo alichukua madaraka ya utawala na kuwa mfalme wa Uingereza, likiwa taifa lenye nguvu zaidi kimamlaka na kifedha. Ni hafla iliyoshuhudia taratibu za aina yake, kuanzia kwa vyombo vya usafiri kama vile farasi na magari yaliyotengenezwa kwa dhahabu zenye rangi tofauti tofauti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Dennis Otieno, ni kwamba wengi wa marais kutoka Afrika akiwemo Rais William Ruto walifika kushuhudia hafla hiyo ya kipekee. Kwa kawaida katika nyingi za mataifa ya Afrika, shughuli za kumtawaza na kumpokeza rais mamlaka huwa tofauti sana, kuanzia kwa magari, sehemu za hafla, kumbi, vyakula na hata hotuba. Hii leo hata hivyo, dunia nzima ilishuhudia mbwembwe, taadhima na tamaduni za aina yake wakati wa kutawazwa kwa Mfalme Charles wa tatu. Mfalme Charles wa tatu na mkewe Camilla wamesafiri kwenye gari maalum kwenye msafara wa mfalme kwa umbali wa kilomita 2 kutoka kwa kasri la Buckingham hadi Westminster Abbey katikati mwa jiji la London. Hafla hii spesheli ni ya kwanza Uingereza kwa kipindi cha miaka 70. Mavazi yao ya kitamaduni ya kijeshi yakionyesha mpangilio wa kitengo, labda kikiwasiliana na vyombo vya usalama vilivyopangwa vyema katika eneo hilo, walipokuwa wakiandamana hadi Westminster Abbey ambako mfalme alivishwa mavazi aina ainani, ishara ya mabadiliko ya uongozi mpya. Muda mfupi baadaye, viongozi kutoka kote ulimwenguni waliingia katika kasri la Westminster wakiongozwa na mke wa rais wa Marekani Jill Biden na bintie, na kuketi huku wakisubiri familia ya kifalme kuwasili kutoka kwa kasri ya Buckingham. Maneno yaliyosheheni hafla nzima yakiwa Mungu amwokoe mfalme, Mungu aiokoe Uingereza. God save the King. God save King Charles. Long live King Charles. Mfalme Charles wa tatu aliketi kwenye viti kama si kiti vilivyokuwa na maandishi tofauti tofauti na yaliandikwa na wala si kwa wino. Yote haya yakiashiria namna ya jinsi ufalme ulivyo nchini Uingereza kutoka kizazi hadi kingine. God save the King. God save the King. Mfalme Charles wa tatu anachukua mikoba ya utawala wakati ambapo wananchi wengi wa Uingereza wakionyesha
Mkurugenzi mtazamaji kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba shughuli ya ufukuzi wa miili katika eneo la Shakahola imeanza tena rasmi leo baada ya kusimamishwa wiki iliyopita kufuatia mvua kubwa iliyokuwa inashuhudiwa eneo hilo. Shughuli hiyo ilirejelewa licha ya vyombo vya habari pamoja na mashirika yanayotetea haki za kibinadamu yakizuiliwa kufika eneo hilo, kama anavyotuarifu Gilbert Nalwa. Wazee kutoka eneo hilo sasa wanaelezea masikitiko yao, wakisema walioathirika zaidi ni watoto. Siku moja baada ya kukamilika kwa shughuli ya upasuaji kwa miili iliyopatikana eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, zoezi la ufukuzi wa miili katika msitu huo umeanzishwa tena baada ya kusimamishwa wiki iliyopita kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa eneo hilo. Kulingana na kamishna wa eneo hilo Roda Onyanja, sakasaka ya leo imepelekwa kupatikana kwa kina mama watatu wakiwa hai na kupelekwa hospitalini. Shughuli hiyo aidha inaendelea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, huku wanahabari pamoja na mashirika yanayotetea haki za kibinadamu yakiwa yamezuiliwa kufika eneo hilo kufuatia agizo la waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, hatua ambayo imepingwa vikali na kinara wa Azimio Raila Odinga. Nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola. Nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja na jana nilijitokeza, niliwaambia wabunge mimi nitakuja, nataka kwenda Shakahola nione. Niliambia usiende Shakahola. Shakahola kuna shetani. Nikasema ndi sababu inatakana mimi niende nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji atikibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Takwimu za wale walioathirika kutokana na kisa cha Shakahola zimebaini kuwa wengi wao ni watoto wenye umri mdogo, hatua ambayo imepelekea mashirika ya kutetea haki za watoto na wazee kutoka eneo hilo kulaani kitendo hicho na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya washukiwa. Authorities have confirmed that most of the bodies being exhumed are of children as young as 18 months. We are aware that the government has the initiative to rescue Shakahola victims, and counseling has started. Consequently, we are hoping to see the affected children reintegrated back to their families soon. Wazee hao aidha wanataka haki za watoto kuzingatiwa, wakisema kuwa wazazi wanastahili kuangalia watoto wao kwa karibu, kuhakikisha wanapata elimu, wakisema kuwa watashirikiana na serikali ya kitaifa kuhakikisha makanisa yanaangaliwa na kufanyiwa marekebisho. Tukijua wengi waliokufa ni watoto. Kwa hivyo tunajiunga na wengine kukemea jambo hili na kusema tunatumaini haitatendeka tena, na serikali pia itachukua jukumu kuona churches are regulated so that something like this will not happen again. Mtoto ana haki ya chakula, ana haki ya malezi bora, ana haki ya kupata mavazi, ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata kila kitu, yani kutibiwa kama ni mgonjwa. Gilbert Nalwa, TV 47. Mbali na taarifa hiyo mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua amemtaka kinara wa Azimio One Kenya kustaafu katika siasa, akiweka wazi kuwa matako ya Azimio One Kenya kutaka kurejeshwa kazini kwa makamishna wanne wa IEBC hayawezekani, bali hilo linasalia kuwa ndoto. Kadhalika, kinara wa Azimio ameendelea kusisitiza ni sharti kufunguliwe kwa sava ili ukweli kuhusiana na uchaguzi wa Agosti tarehe 9 ubainike, akisema kwamba endapo watakosa mwaka kuhusiana na maswala tata walioibua kutatuliwa kupitia jopo maalum bungeni, hawana budi ila kurejea kwa maandamano. Cheche zinaendelea kuhusiana na mazungumzo yanayoendelea kupitia jopo la wanachama 14 bungeni, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtaka kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kustaafu, kwani baadhi ya matakwa yake kama vile kurejeshwa kwa makamishna wane wa IEBC maarufu Cherera 4 hayawezekani, kwa kile anasema wane hao walijiuzulu pasi kushurutishwa. Wetu hawa na ndio wanatuambia vile tunasema mimi na president hatuna sauti hii Kenya. Sisi ni wafanyikazi. Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema. Hawa watu ya Nyandarua wametuambia hakuna handshake. Sasa sisi tunaweza shindana na tajiri yetu? Hatuwezi.
Tukishindana na tajiri yetu tutafukuzwa kazini. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, eneo bunge la Kipipiri, Gachagua anasema kuwa serikali ipo tayari kuangazia kupitia bunge masuala ambayo ni muhimu na ambayo yanaendana na sheria na katiba ya Kenya. Wale wanne walisema baba ndiye alishinda uchaguzi. Watatu ndio walisema Ruto alishinda uchaguzi. Sasa ipi ni ukweli? Hii ndio sababu tulisema tunataka ile nyungu pale matokeo ilienda ifunguliwe. Open the server. Server ifunguliwe. Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo? Angapo nataka kila server ifunguliwe nione mkono hapa. Tukisema server ifunguliwe, sisi hatusemi tunataka Ruto atoke. Tunataka kwani ijulikane ukweli ni ipi. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Kama sisi tunasema uongo, ijulikane. Kwa upande wake, kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anasema kuwa ni sharti kufunguliwa kwa sava za IEBC ili kung'amua mbivu na mbichi kuhusiana na uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka 2022, huku akiweka wazi kuwa hawana budi kurejelea maandamano iwapo jopo hilo la bunge litakosa suluhu ya maswala walioibua. Property is unacceptable. Stopping people from going to work is unacceptable. So we want to thank the Azimio people for saying they want to talk to our MPs. We welcome them to a frank discussion. Whatever issues are disturbing them, they can address with the members of parliament. And then the members of parliament can come and tell the president and I what the issues are. In the meantime, ourselves, we are very busy. But our MPs will listen. They will listen. And once they listen, they will come and tell us. And then if it is something that can be done, we'll do it. If it's within the law, we'll do it. You know, but if it's something that we don't know, there's nothing we can do. If they say they want to open the server, ourselves, we don't know where it is. Maybe the members of parliament know. Jopo la wanachama 14 lilianza vikao vyake hapo jana wakisubiri kufahamu iwapo mazungumzo hayo yanaweza kufanyika nje ya bunge kwa kuwashirikisha viongozi wengine. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba familia moja mjini Thika katika kaunti ya Kiambu imejawa na majonzi baada ya kuwapoteza wanao watatu katika ajali ya barabara. Ndugu wa kiume wawili na wa kike mmoja wote waliangamia kwa kugongwa na lori lililopoteza mwelekeo kwenye barabara ya Juja, kama anavyotuarifu Gilbert Nalwa. Uchungu wa mwana aujuae ni mama. Huzuni pamoja na simanzi ilimgubika mama huyu eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu, asijue cha kufanya wala cha kusema baada ya kupokea habari zilizomvunja moyo. Wanawe watatu waliangamia kwenye ajali ya barabara eneo la Juja Farm baada ya kugongwa na lori lililopoteza mwelekeo likiwa kwa mwendo wa kasi. Hii ndio taswira ya kile kilichosalia baada ya ajali hiyo. Pikipiki walizokuwa nazo ndugu hao zinaonekana kuachwa katika hali mbovu, kubaini wazi kuwa waliokuwa nazo huenda wasinusurike. Wawili kati ya watatu hao walifariki papo hapo, huku mmoja akifariki pindi tu alipofikishwa katika hospitali ya Thika. Nikapigiwa simu na mtu mwingine akaniambia tunakukujia huko Murang'a. So huyo rafiki wakakuja, lakini tukaenda Thika level 5. Sasa hapo ndipo nilipata watoto wa shaaga. Sasa mimi ile siwezi kujua ni vile walijipata mahali hapa ndio wamepata accident. Huku watatu hao Justin Njeru, Johnson Mwangi na Mary Wandia wakiwa wameangamia kutokana na ajali hiyo. Ndugu yao mmoja waliyekuwa naye wakati wa ajali hiyo yuko katika chumba cha kuhifadhi watu walio hali mahututi katika hospitali ya Thika. Kwa hivyo ni watoto 4 walipata ajali, lakini mmoja amenusurika. Tunaomba watu wa hisani jema wajaribu
kusaidia hii familia ingalau waweze kupumzisha hawa watoto watatu wenye wamepumzika na waweze kulipia huyu mtoto mmoja bili ya hospitali. Marafiki wa familia hiyo pamoja na walioshuhudia ajali hiyo wameiomba serikali pamoja na wahisani kuingilia kati na kusaidia familia hiyo katika mazishi ya wanawe na gharama ya yule anayepigania uhai wake katika hospitali ya Thika, wakisema kuwa ni msiba maradufu na unahitaji msaada. Kuomba watu wa uzuri waweze kusaidia hii familia na kusimama na hii familia. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Gilbert Nalwa. Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ya kushangaza ni kwamba takriban 20% ya watoto wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa mshipa wa ngiri au korodani. Lakini je, ungetamani kufahamu yanayojiri katika chumba cha upasuaji shughuli hiyo ikitekelezwa? Basi usitie shaka, kwani mwanahabari wetu Elizabeth Atieno sasa anakupeleka ndani ya chumba cha kufanyia upasuaji wa watoto katika hospitali ya Kenyatta katika taarifa hii. Ni saa 8:30 mchana katika hospitali ya Kenyatta. Mamia ya wagonjwa ikiwemo akina mama na wanao wa kiume wamefurika katika choroba za hospitali hii ili kufaidi katika mradi wa siku 3 wa upasuaji wa mshipa wa ngiri na korodani almaarufu hernia unaogharamikiwa na bima ya afya ya NHIF. Tunaelekezwa katika chumba cha upasuaji ambapo tunawapata madaktari wa upasuaji wa watoto wakiwa wamepiga kambi wakijitayarisha kufanya upasuaji wa mshipa wa ngiri kwa mtoto huyu mwenye miaka 4. Dakika 20 za kwanza zinatengwa kuhakikisha kuwa mgonjwa atafanyiwa upasuaji ulio salama kwa kuhakikisha kuwa vipimo vifaavyo vinachukuliwa kabla ya kuwekwa chini ya ulinzi wa mashine hizi maalum. So what happens when the patient is admitted to the hospital? We do some blood tests, we examine. If we need to do any images, we do. And then the patient is prepared, the guardian gives consent to come to theatre, and then the patient is brought to the theatre, they are received. And then because when we operate the patients, we would have asked them to starve, we also ensure that we are giving them intravenous fluids so that that compensates for the period of starvation so that they are not dehydrated. Madaktari wa upasuaji hapa wanatuarifu kuwa ni vyema wahakikishe kuwa mgonjwa anapata dawa ya kumtia ganzi almaarufu anesthesia, na kwa sababu mgonjwa huyu ni mtoto basi gesi hii ndiyo inatumika. Daktari Praxidis Okutoi ni daktari anayetia ganzi watoto katika hospitali ya Kenyatta na sasa anatupa taswira kamili kuhusu zoezi hili. So it's about loss of consciousness, maintenance of physiological function, maintenance of a pain-free situation, and reversal of the anesthetic state into normal state. Na sasa mambo yote ni shwari kwa shughuli ya upasuaji kuanza rasmi. Daktari Caroline Mwende ni mpasuaji wa watoto na sasa anatupa kionjo tu kuhusu yanayojiri wakati wa upasuaji. So when you're doing the hernia operation, depending on the site, whether it's the inguinal or the umbilical, the aim is to close the defect that is within the muscle. So we go in, we get the defect, we close it, and then that's the operation is done. Uwezekano wa mgonjwa kufariki kufuatia upasuaji huu wa mshipa wa ngiri na korodani ni kidogo sana, kama 0.5% pekee. These cases we see them quite often. What happens is that most of the time we get to operate of them as an elective case. An elective case means it's not an emergency. The patient just walks into the hospital at a specific period that we had already planned for. But when they complicate, they do come in as emergencies. Ugonjwa wa mshipa wa ngiri unatokea baada ya kuvimba katika baadhi ya sehemu za mwili kama tumbo, utumbo, mapaja, na inasababishwa na mishipa kukinzana na kuzuia kusambaa kwa damu inavyofaa. Ugonjwa wa mshipa wa ngiri na korodani ni magonjwa yanayotokea mtoto akiwa bado hajazaliwa. Ugonjwa wa korodani ni hatari iwapo mgonjwa hatatibiwa mapema, kwani inaweza kusababisha kutokuwa na uwezo wa kuzalisha. The risks that can come about having this undescended include injury to the testes because it's not in the scrotum. You can also develop fertility problems later in life, and then there's also the risk of developing testicular cancer. Magonjwa haya yanadhihirika zaidi wakati mwathiriwa anakohoa,
kucheka na hata wakati wa kwenda choo, kama wanavyosimulia baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamefanikiwa kufanyiwa upasuaji. Akicheka kile ilikuwa na furafura, na ndio kitovu ilikuwa ni kama na pump, kama bora ilikuwa na pump. So tukaona kitu yenyewe inaweza kuwa serious, ndio sasa tukachukua hiyo jukumu. Kitovu ndio inafura sometime, akilia inafura, akikuwa na njaa inafura. So the time alikuwa mkubwa, kitovu ukishikashika ilikuwa soft. Ili kujikinga kutokana na kupata magonjwa ya mishipa ya ngiri, wito umetolewa kwa kila mtu kuwajibika kwa kudumisha uzito unaofaa, huku wanaovuta sigara pia wakihimizwa kusitisha mara moja na kukunywa maji kila wakati ili kurahisisha shughuli ya kuenda haja kubwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi. Na tukiachana na taarifa yake Elizabeth Atieno, kwingineko ni kwamba viongozi pamoja na wakazi wa kaunti ya Kiambu wamepongeza hatua ya Rais William Ruto kulegeza sheria za usafiri wa ndani na nje ya Kenya, wakisema hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kukabili tatizo la ukosefu wa ajira. Aidha, mbunge wa Kiambaa John Ungana amewataka viongozi kuweka mikakati ili kuhakikisha ujenzi wa taasisi za masomo ya kiufundi. Wakazi nao wamehimiza Wizara ya Mambo ya Nje kuwasajili wa Kenya ambao wangependa kusafiri nje ya nje ili kuepukana na changamoto zinazotokea wakati taasisi za usajili zinapokosa kuwasajili kwa usahihi. Lateral ties are very important to make sure that we create more resources within our republic, and at the same time these jobs that the president is trying to create in the diasporas, so that at least we can make sure that students who are graduating, they have a place to go. Our country will have opportunity even to export human power. We have opportunity for our people to work in different countries, and I think that is a very important step towards developing this country. In fact, to be sincere, our vocational training centers are performing below par because they don't have equipment to train them. I'm urging the governor to make sure we equip our vocational training centers so that we can have more youths to go for training. Kila mwananchi akienda huko, mwana youth anaenda anaandikishwa, analijistiwa, ndio serikali inajua mwana youth wetu ako kule. Pitia milango ya nyuma, abata unaenda unapata kila kitu, unaenda pengine unataka kuenda, unapita pengine nchi za Uganda kwa milango ya nyuma, unapita mlango ingine, unaenda nchi za nje. Kwa hivyo hata hauna Tukiingia michezoni ni kwamba Kenya Police mapema hii leo ilipanda hadi nafasi ya 4 kwenye jedwali ya ligi kuu ya soka nchini kwa pointi 50 licha ya kutoka sare tasa na FC Talanta katika mechi yao ya raundi ya 29 ya ligi hiyo ugani Nyayo. Mechi hiyo ilishuhudia pande zote mbili zikikosa kutumia fursa ya kufunga mabao na kuchukua uongozi, huku Kenya Police ikipiku KCB FC katika nafasi ya 5 kwenye jedwali ya ligi hiyo kwa tofauti ya mabao zaidi. Mechi zingine 8 zinaratibiwa kusakatwa katika ligi hiyo wikendi hii, pamoja na FC Leopards itakayokaribisha Nzoia Sugar ugani Nyayo Jumapili mchana.